Ask Doctor pamoja. Uliza daktari pamoja. Daktari pamoja, daktari pamoja. Manze hivi virusi vitanipata. Nitakuwa mgonjwa. Alafu bali, kwa kwa mgonjwa pia. Madhe pia atakuwa msiku. Dogi yangu pia itakuwa siku. Bali, bali. Nini sasa? Nyamaza. Okay. Uko na swali? Sasa mimi nitafanya nini? Hii virusi vitaingia kwenye manyoya yangu, alafu nianze kukohoa, alafu nipate joto, na hata familia yangu ipate joto. Nitakuwa nimekosesha kila mtu. Tulia bali. Na nikuulize, uliweka mtungi wa maji na sabuni ya kunawa mikono hapo nje ya nyumba yako? Ndio. Unanawa mikono kabla ya kula? Baada ya kutoka msalani? Mikono yako ikiwa chafu? Kama kawaida. Baada ya kukohoa ama kupiga chafya? Achoo! Nimerudi. Unaelewa kwa nini lazima tufanye haya yote? Ndio nipunguze hatari za kuambukizwa virusi vya corona na magonjwa yanayohusiana na kifua na kuzuia kuenea zaidi kwa virusi vya COVID-19 katika jamii. Hebu ngoja. Nini kimetendeka hapo? Nimetafuna kamusi. Niulize venye mtu andika hippopotamus. Nikulize, uko na ndizi? Makinika bali, kama unafanya haya yote, basi naona wewe na familia yako mnajitunza vizuri kabisa. Kusema kweli, hata usitie shaka bali. Kweli? Kabisa. Asati sana daktari, nipe hug basi. La. Ndizi? La. Sao.